usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na kuturn on notification. Chat TV tukuletea habari za magazeti leo tarehe 8 ya mwezi wa 9 mwaka 2020. Siku yako pendwa kabisa ya Jumanne. Tukianza na gazeti la Habari Leo, upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Kocha wa Mkula aachia ngazi, habari hii inapatikana kurasa 23. Watakiwa kujiandikisha Ngorongoro Race 2020, ni kwamba wanaotaka kushiriki mashindano ya kukimbia ya Ngorongoro basi watakiwa kujiandikisha. Sale ya muibua kocha Yanga. Baada ya sale ya Yanga na klabu ya Tanzania Prison, basi kocha Yanga ameweza kufunga maneno yake kuhusiana na mechi hiyo. Simba yapeleka pressure Yanga baada ya kushinda goli 2-1 zidi ya Ihefu, basi Yanga wao inabidi waongeze nguvu pale. Kwa hiyo imepeleka pressure fulani kwa klabu ya Yanga. Habari hii inahusiana na klabu ya Simba na Yanga. Gazeti lako pendwa kabisa la Jamvi la Habari upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Sehemu ya juu kabisa unaambiwa Serena Williams azidi kung'ala US Open. Habari hii inamhusu mcheza tennis. Shirikisho la soka Misri waanza msako wa mataji yaliyoibiwa, ni kwamba Misri wameanza rasmi kusaka kwa nguvu zote mataji yote ambayo yameibiwa pale. CCM yafuatia matibabu ya wasanii waliopata ajali. Mganga mfawizi wa kituo cha afya cha Linze asema anaendelea vizuri, ni kwamba CCM inafuatia kwa kina matibabu ya wasanii Benin, Ludiva na Bonge la Nyau ambao walipata ajali siku ya jana. Zlatko Kampotic wachezaji wake hawawezi kucheza dakika 90. Ni kwamba kocha wa Yanga amesema kwamba wachezaji wake lazima wacheze kupokezana na sio mchezaji mmoja kukomaa dakika 90. La Jiji upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Ligi Kuu Bara, KMC 4-0 zidi ya Mbeya City. Kagera 0 JKT Tanzania 1. Sababu Kayons kukaa benchi ni kwamba klabu ya Yanga imetoa sababu za mchezaji Kayons kukaa benchi pale Jangwani. Ustazi aacha alama mchezo wa ngumi. Habari hii inahusiana na masuala mazima ya ndondi. Gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za nyuma kuna habari zifuatazo. Mahrez, Laporte wakutwa na corona. Ni kwamba wachezaji hawa wakubwa kabisa Mahrez na Laporte wamekutwa na ugonjwa au na virusi vya corona. Ndio hivyo, Abramovich hawauzii Tottenham mchezaji. Ni kwamba bosi wa klabu ya Chelsea amekataa kuwauzia mchezaji wao klabu ya Tottenham. Gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Huyu Salpong wape salamu, Kisinda afunguka awashia pressure Yanga. Ni kwamba Salpong azidi kutisha pale Jangwani, wakati mchezaji Kisinda ameshia pressure mashabiki wa Yanga kwamba kuelekea mechi yao zidi ya Mbeya City basi watafanya maajabu na kuzuia draw kama iliyotokea hivi karibuni. Begi Simba wawa lazima, ni kwamba klabu ya Simba inamhitaji sana mchezaji wawa katika ukuta wake pale. Ni kwamba bila wawa basi ukuta unakuwa hauko vizuri pale Simba. Ustazi kuzikwa leo da. Zlatko afichua ishu ya Kayons. Ni kwamba kocha wa Yanga ameweza kufunga mambo mengi kuhusiana na mchezaji Kayons. Kwanza kabisa kuanzia benchi na kukaa benchi pale. Boko hadi mseme po, ni kwamba Boko amesema ataendeleza hatari zake mpaka watu waseme po. Jumamosi Septemba 12 kuna mechi kati ya Mtibwa Sugar na Simba Sport Club, ni saa 10 kamili jioni. Gazeti lako pendwa kabisa la burudani kuna habari zifuatazo. Barbara Gonzalez sio mpya Simba, mwanamke mwenye sifa za kumwaga. Habari hii inapatikana ukurasa wa 20, kwamba afisa mtendaji mpya pale Simba basi ana sifa za kutosha kuchukua nafasi hiyo. Morrison Mugalu Onyango wapindua meza kibabe Simba. Ni kwamba wachezaji hawa wapya kabisa pale Simba, Morrison Mugalu na Onyango, wanazidi kutisha pale Simba na wenda kaita mabadiliko makubwa kabisa pale Simba. Mo ajitosa kumjaza upepo Kagere. Ni kwamba Mo anamjaza upepo Kagere. Kocha Yanga alia mkataba mgumu aisee. Ni kwamba kocha wa Yanga analalamika na mkataba aliopewa pale. Lamine Moro Faridi anga za Kayons. Ni kwamba Lamine Moro na Faridi wazidi kufuata anga za Kayons. Mbappe aitolea uvivu PSG. Gazeti lako pendwa kabisa la Bingwa, Laporte na Mahrez wakutwa na corona. Wachezaji hawa wameweza kupata virusi vya corona. Baada ya sare na Prison,
Msebia ataja jeshi la mauaji Yanga. Ni kwamba kocha wa Yanga baada ya kupata sare na klabu ya Tanzania Prison, basi ametaja jeshi jipya la mauaji pale Jangwani. Wazawa ni watano tu Mbeya City kupangwa kikosi cha kazi Jumamosi. Ni kwamba kuelekea mechi ya Mbeya City, basi wachezaji wengi ambao wataingia ni wachezaji wageni na wachezaji wazao ni watano tu. Steven awafungua masikio Simba. Ustazi awaliza wadau wa ndondi. Kwa leo tunaishia hapo, naomba usahau kusubscribe, kulike, comment, kushare pia kutani notification. Asante na karibu tena.